Tanzania wanapaswa kuweza kujua na kulisikia kuhusiana na mwendelezo wa mashindano haya. Yaani kweli kabisa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF baada ya kutoa ratiba ya mashindano ya kombe la muungano ya mwaka 2025, ratiba ambayo imekwenda vizuri duniani kote na imeweza kufahamika vizuri. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF likaweza kutumia taarifa mahiri ya kuweza kutupa kama ushauri ama kutuonesha namna ambavyo tutaweza kuendesha mashindano. Na kusema mashindano yale mwanzoni tuliyapanga kuweza kutumia katika uwanja wa Amani Complex. Kwa maana sote tunafahamu kwamba uwanja wa Amani Complex kwa sasa umekuwa approved kuweza kutumika na mashindano mbalimbali ya CAF makubwa ya kitaifa na kimataifa katika muonekano huo. Kwa hiyo ile ratiba yetu kombe la muungano ukitizama ni ratiba ambayo ina sehemu saba katika takriban wiki moja. Kwa hiyo CAF taarifa ikieleza kwamba hawashauri kwa uwanja wa Amani jinsi ulivyo eneo lake la kuchezea, tunazungumzia pitch ni kama premature grass, kwa maana ni eneo ambalo kwanza limeanza kuimarika. Kwa hiyo kucheza mashindano yenye uzito kama ule wa kombe la muungano na ile wapinzani ambao wanashiriki ile mashindano, idadi ya michezo ile katika ile kombe la muungano, space ya michezo hii jinsi inavyochezwa, wakashauri kwamba si rafiki sana kuweza kuchezwa kwa mustakabali mzuri zaidi wa kulinda uwanja wa Amani ambao sasa unaonekana kwamba ni uwanja ambao una hitajio kubwa hapa nyumbani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake katika kutumika kwa ajili ya michezo mbalimbali ya kimataifa katika muonekano. Kwa hiyo CAF imeelewa kwa rahisi kwamba wanashauri ZFF kama kuna uwezekano na ndivyo ilivyo tuweze kuallocate mashindano yale, yani kutafutia uwanja mwingine mbadala, isiwe idadi ya michezo ile kuchezwa pale jinsi ilivyo. Kwa ZFF baada ya kupokea email ile, taarifa ile, tukafanya mawasiliano na wizara yetu ni dhamana michezo lakini na serikali kwa ujumla wake kuona namna bora ya kuweza kucheza mashindano ya kombe la muungano, lakini pia namna gani tutaweza kufanikisha hili. Baada ya vikao vya muda na majadiliano na pale tukafikia mwafaka kwamba kwa ajili ya kuupa nafasi zaidi uwanja wa Amani tayari umeshaanza kutangaza Zanzibar kimataifa na namna ambavyo vile kufadhili zile jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amefanya maboresho na matengenezo makubwa ya uwanja huu hadi kufikia vigezo vile vya CAF na FIFA kutumika katika michezo mikubwa kama ile, tukaamua mashindano haya kipekee kabisa kuwapa fursa Tanzania tuhamishie uwanja wa Gombani Kisiwani Pemba, ambao ni uwanja bora, pia ni uwanja mzuri tofauti tu ya uwanja wa Gombani na uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani ni nyasi halisia, lakini uwanja wa Gombani ni nyasi artificial turf. Kwa hiyo tukaamua tuhamishie mashindano haya uwanja wa Gombani Kisiwani Pemba na kuona kwamba yanaendelea kutoka katika ubora wake, na ni uwanja bora na ni uwanja mzuri ambao Watanzania watapata burudani ile ile ambayo wengine wangepata kwa Kisiwani moja katika uwanja wa Amani Complex. Namna ratiba imeathirika tofauti na ile ratiba ya awali? Yes, ratiba kidogo imeathirika kwa sababu ratiba ya kwanza timu kama Singida ilikuwa tayari katika maandalizi ya kuja Kisiwani Zanzibar kwa maana Unguja, lakini kwa sasa inabidi ifunge safari ikifika Unguja kwa ile Kisiwani Pemba. Kwa hiyo kuna extra days kwa ajili ya kurest, kwa ajili ya kutengeneza safari kwa vizuri. Kwa ratiba kutoka kuanza tarehe 23, sasa mashindano yale yataanza tarehe 24. Ni eneo hilo tu ndio ambalo limekwenda kuathiri, kwa maana sasa michezo itakuwa imesogea nyuma hivi kwa ajili ya kumiti ile nafasi ya timu kusafiri, nafasi ya timu kupata mapumziko na kubadilisha visiwa. Kwa hiyo michezo tarehe 23 sasa itakuwa tarehe 24. Ya tarehe 24 itakuwa tarehe 25. Tarehe 25 itakuwa tarehe 26. Ni hivyo, lakini nani anacheza na nani bado tuko pale pale, kwa maana Singida Black Star dhidi ya timu ya JKT Sports Club, mchezo wa ufunguzi utakuwa pale pale na saa 11 jioni katika uwanja wa Gombani, na siku ya pili michezo ile ambayo itaendelea kuchezwa Coastal Union na timu ya Zimamoto, Azam FC na timu ya KMKM iko vile vile kama ratiba awali kutoka. Kilichosogea ni ile tarehe na siku kwa ajili ya kutoa nafasi ya timu kuweza kusafiri vizuri kati ya kisiwa cha Unguja na kuelekea kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo fainali ilikuwa kwa ratiba ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ndio lenye dhamana ya kombe hili la muungano tukishirikiana na wenzetu TFF. Kwa hiyo sisi ndio tunatoa habari rasmi, na katika peji zetu tumeandika habari rasmi kwamba michuano hii ya kombe la muungano ipo na itafanyika visiwani Pemba kwa uweledi wa hali ya juu, na tunawahakikishia sisi tutajitahidi kuonyesha kwamba kombe hili lina umuhimu mkubwa katika nchi yetu
lina umuhimu mkubwa katika mpira, lakini pia lina umuhimu mkubwa katika kudumisha muungano wetu wa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi waandishi na wadau wa mpira na wananchi wote wanaopenda mpira, tuwahakikishie kwamba jambo hili lipo visiwani Pemba. Tunawakaribisha na tunawahakikishia kwamba mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya yatakuwa fantastic. Asanteni sana. Umeenda vizuri?